Yeah. Bamasta. Nafikiri sina ya mingi ya kusema mwisho yake. Wewe ni mzoa kiponda. Eh, bamasta mna mimi oye. Mutakuya pole pole. Patience. Tushasikia mshafama medical check up. Mnangoa ma seminar. Bengine mko mnangoya. Mshafafama JVA tout ça. Pole pole. Amerika, il faut qu'on a patience. Réinstallation tout en général, il faut qu'on a patience. Mutakuya, kwetu, siba américain. Unaona? Na kama ule mwenye atupendi si, atabakia kule, bagamuza mtafutia hata Canada. Mais l'essentiel wende mu réinstallation. Bon, mzee alikuja kutuona hapa, mu Providence hapa Rhode Island, alitoka kwake mu state ya Kansas. Anakuja kutuona. Bon, acha kwa kama na 4-5 jours hivi. Et puis hapa tuko Providence, Rhode Island. Vole limchukua kama ni 5:30 ya vole kutoka kule Chicago. Chicago mpaka hapa tusa. Na semaine prochaine tuko nenda Canada. Tunaenda ma Toronto. Bon. Before tuende tuone ba master wengine biko mu Canada. Banasema nini? Bon. Njo, mzee una la kusema, unaweza salimia ba master? Sina vya mingi ni ku nambia tu kuzidi kuomba Mungu. Sasa. Wewe? Na, wanajua historia yangu nilikawia sana, batu walikomante sana mefinalma. Mbacho Mungu wameshaanda, kinatimia tu. Leo niko mu Amerika. Sasa. Kwa hiyo, na wao watakuja pole pole tu. Mhm. Amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele, amen. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo wao na uvumilivu. Yeah. Kuna panike, kuna nini? Okay, na hivi donc to mwendo hivi tunaenda New York, eh? New York City. Njo sasa ma building ile mnasikia ka le building. Kuma Nations Unies kote, tu naenda kutembea, bon ni mukadre, bon Amerika ni yetu. Unaona mtu kama uko mupei yako. Il faut yue ma ville ya mingi mingi. On a comprendre. Ndo ville. Bon. Atuta watu na bia mingi, bia kusema. Les images. Mutona ma image ya mingi. Kama tunafika New York. Bon. Njo bitu bine tuneza tukasema. Nani tena huku? Ah. Tuna dada yetu hapa Fatia anapendeza sana. Fatia unasemaje? Nothing. Nothing? Mm. Sasa ni kitu gani kitakufurahisha New York? Everything. Everything? Yeah. Okay, hamna shida. Twende New York tuone. New York gisi inasema ni, lakini leo piko baridi. Inavongara. Leo piko baridi kali sana. Baridi ya leo itaua moto, lakini amna shida. Anaitwa Fatia. Unamuona? Ana smile sama like. Okay. Bon. Tunaanza enda sasa. Hii sasa ndio inakuwa sasa mwendo. Bon, gari hii. Tunaanza enda. Mu New York hapa. Bon. Mzee huyu ana wapeti hapa. Wapeti mnasemaje? Tafadhali bo. Yeah. Mm. Wapeti mnasemaje huko? Mko bien? Okay. Huko mbele mtoto hawezi kukaa. Yeah, watoto waikae kule nyuma. Hivi. Bon. Watu walikuwa yamaona mama Msambia. Mama sasa kishaona hivi basi. Mama Msambia isha wadirika sana, wandugu, sindo tunafia umu. Sauti isha shanje. Hey, inakuwa sauti ya mayai. Antuka. David, yeah. Azulia. David, David. Mambo. Uko bien? Safi. Okay. Hey, mide wa. Bon. Ndo hivo. Okay. Tunaanza, tunataanza enda.
etana ni ano. Okay. Tumundio la ba wili. To shike bana alafu. Ba master mnasema? New York. David tiza mko. Mko bien. Sawa sawa. Toa mumbio hapa ya kuua moto hapa. Njia hii ya New York, New York City. Ile hiyo unaona watu wote wanalingia kabanduku. Nifika mu New York. Bon, kama unafika, njoo unabarikiwa. Mzee huyo hapa. Naweza hata mkamwona kidogo. Bon, njoo New York, tuko naenda. Mistari kunapita mbio sana. Okay. New York hii. Ma taxi jaune, oh nini, New York City. Donc, turn left onto Lexington Avenue. Apa. Kala boca, boss. Ambiance. A go-go. Tuomo, New York. Ma building hii. In 300 feet, turn right onto Park Avenue. Ile mataxi jaune ni kwa naonesha mzee mataxi jaune mzee anafika mu New York na mataxi jaune hiyo hii tuko nyuma taxi jaune moya hivi. Bon, kama mnapenda oh kusadiki kwa Asumani ni kujione. Okay, mzee yeye huyu si yeye kusadiki kwa Asumani ni kujione. Haya, mnajionea sasa. Watu wako presse. Wasi New York. Ndio maana hapa hatungeweza kuingia. Yeah, tunani Times Square. Mataxi jaune kwa mataxi jaune. Hii ndo mzee analiaka. Niende kwa nione mataxi jaune. Njoo hii. Chambio cha Lushimba se, yo pa yo. Hey, Times Square. Ndio Times Square hii. Times Square. Twende tuone sasa. Times Square. Mambie sasa sio. Afime muevo. Ewa, bama sa tom Times Square pa na mze. Munaitika. Mze yeo. Anasema, ana la puse. In 600 feet, turn right onto 8th Avenue. Sasa kuburudika, kuona tu mabuilding kwanza, tuweke muklip. Taxi jaune, mzee alikuwa anasema. Taxi jaune. Mie pone zala hapa mzee bata. Abata kunywa mai sasa kuba frappe. Bango, basanti. Hey, Filemon, tozana New York. Filemon Bangundi. Tunamsalimia Patrick Mukanya. David Patela. Nani tena kule? Bapeti wa Canada. Munaitika.
Siba, unaona? SP, unaona kule Quebec yako? Usifanye nguvu SP ukuje hapo New York uone. Pana vile mungu mnaikalia kule, mama vitu vingine vingine wanasema naikukana na mpori. United Nation Building. Mutavisha kama mzee hapo fika. Ndio hii. Na mimi nafanya hivi kwa msamu na mwana na yeko na ifilme. Yeu. Unaona la master, unaitika. Bon. Mzee koko. Ndio mnasikiaga klipe. Hii itapigwa klipe moja. Ya bien sana. Hii moja. Watu wana santi. Naona. New York. Bom, mzee wa New York, eh? Mzee wa nani ya New York City? Naona kubisha. Iko natembea na wazungu. Na wazungu wenyewe na wenyewe ni wao wakamata. Bon. Wazungu wao vale. Maranza. Mwaya mse. Mini chakwa na ayo amingi. Ndaka mati wa situ sa mwe. Hii itafanywa clip ikisha pigwa emo muziki. Itakuwa ni nzuri sana. Patia huyu. Atapelekea mchumba wake picha nzuri. Hey, hey, hey.
hapa itapigwa vre clip mzee hapa. Pigwa muziki moya wa Wera Son eh. Utasahau. Police hapa kwenda Times Square. Okay.
fácil, ela não fácil, né? Não é fácil. Baka unabarikiwa ndo utafika hapa. Kama unafika hapa, basi mambo unabarikiwa. Il
Solani, Las Vegas, Shoda. Jean-Paul Mouy, Jolie Mayala. Régine Kazangi, la femme de luxe. Katimba, les Katia, Zouzou Zèbre. Angèle Mbako Mourouge. Bébé Senzongo, Odette, Colette. Bébé Moukendi, Ali Moukendi, Bébé Chanda. Bologna, ma couleur d'origine, oui, c'est merveille, Patrick. Titei Coco, le parfum de marque, Simon Mugela. Oh, Mama Msambia. Ah, Nibonga, I come New York. I come New York. Auto on a taxi jaune. Momenta, oh, California, Texas. Attaque to Rhode Island, I quake. Even if you're New York, too. Yeah.
fatta camera azzurra. Mi sa fatta camera azzurra. Cerca come tu. Yeah.
I'm not